Pizza mia madre, guarda la cibia e bella come le mare, ma tutti. Torca assessore, torca sotto noi, Massi Cerono, brava Gettò Ciumba, Carole Ngucu, Sharon Dano, Daisy Kimmetish, Florence Kikovic, wote hawa wanavalia tikiti ya kwenda Lusaka, Zambia, watakapokuwa wakiwakilisha Kenya katika riadha waliotembeza chini ya 18 na miaka 20 kuanzia tarehe 29 mwezi huu hadi tarehe 3 mwezi ujao mwaka wa Mungu mwaka 2023. Haya, wanakwenda sasa mzunguko wa mwisho sasa. Bila shaka kengele inalia na wanaenda sasa, ndio hiyo. Haya, kiona mbio hizi, nakumbuka nimekuona tu hapa. Mbona hapa kilimo hapa anakumbusha Eldoret Express. Wanakuja sasa, wanamenyana mita 200 imesalia. Wanakuja sasa jamani, wapi makofi kwao jamani, wanakuja watoto wadogo wazuri hawa. Kusema kweli, Emora amekuwa akishuhudia shindano la mbio.